الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، tukundani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Siku zinaenda kasi mno, ni kipindi cha kufanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea mgeni muheshimiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika wema waliotangulia walikuwa wanafanya maandalizi miezi sita kabla ya Ramadhan kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, na baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan wanatumia tena kipindi cha miezi sita kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali mema na kheri walizozifanya katika mwezi wa Ramadhan. Hivyo walau kwa kuchelewa, si vibaya kuanzia mwezi huu wa Rajab tukafanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika ni fursa ya pekee, atakayeidiriki fursa hiyo isiwe sababu ya kupata radhi za Allah subhana, hakika atakuwa amekula hasara. Tunamuomba Allah subhana atupe afya, atufikishe salama salmini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini vile vile tunamuomba Azza wa Jalla atupe taufiki ya kuweza kutenda khairi na mazuri katika mwezi wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo yanaweza kuingia kwenye maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni pamoja na kujifunza sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alikuwaje kabla ya Ramadhan? Ni maandalizi gani aliyokuwa anayafanya kabla ya kuja kwa mwezi wa Ramadhan? Ni maelekezo gani na mafundisho gani alikuwa anawapa Waislam ikiwa ni sehemu ya maandalizi katika kupokea mwezi wa Ramadhan? Unapoingia mwezi wa Rajab kisha mwezi wa Shaaban, hatimaye mwezi wa Ramadhan, wengi katika Waislam wanakuwa na pupa juu ya kufanya taa, juu ya kufanya khairat. Lakini wapo wachache ambao wanateleza. Pupa hiyo na hirsi hiyo inawafanya mpaka wanakwenda zaidi mbele ya mafundisho ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inakuwa ni sababu ya kuyafanya mambo ya bid'a ambayo hayajafundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wanafanya hivyo wakidhani kwamba wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndiyo wanajieka mbali na milango ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bid'a ni nyingi na zinajulikana, lakini kwa munasaba wa khutba ya Ijumaa ya leo, kwa kuwa wapo watu ambao kazi yao yanapoingia masiku kama haya na misimu inayokuja kuwahamasisha Waislam kwa maksudi kwenda kinyume na maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Katika huu mwezi wa Rajab kuna watu ambao wanaitwa mashehe, wanahamasisha watu wafunge funga ambazo zinaitwa ni funga za Rajab, au waswali swala ambazo haziswaliwi isipokuwa katika mwezi wa Rajab, au wasimame usiku visimamo ambavyo havijafundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wanawasomea hadithi mbalimbali
wanawanukulia maneno mbalimbali ya wanachuoni kwa madai kwamba hadithi hizo na maneno hayo yanahimiza hizo bid'a ambazo wanazihamasisha. Ewe Muislamu mpenda khairi, njia iliyo salama ni moja tu, ile tuliyoachiwa na kufundishwa na kuelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala al-Imam Az-Zuhri alayhi rahmatullah ta'ala, anasema al-Imam Az-Zuhri, man tamassaka bis-sunnati naja, yoyote ambaye atashikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, huyu ndiye mtu pekee atakayesalimika. Anasema kama alivyosema al-Imam Malik kwamba sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ka safinati Nuh, ni mfano wa safina ya Nabiiullah Nuh. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak, aliyepanda safina ile ndiye aliyeokoka na kusalimika. Na yoyote ambaye alidhani kwamba ataokoka nje ya safina ya Nuh alayhi salatu wassalam, kilichotokea ni kuangamia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili usalimike fi dunya wal akhirah, ni lazima upande katika jahazi la sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukiacha kupanda kwenye jahazi hilo, kitakacho kutokea usilaumu isipokuwa nafsi yako. Hakika bid'a ni jambo ovu. Ndio maana tumetahadharishwa kwa kila namna na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mpaka akafikia kusema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, ay mardudun ala sahibihi ghayru maqbul, yoyote ambaye atafanya ibada, atafanya jambo aliegemeza na dini ile hali halijafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jambo hilo atarudishiwa mfanyaji na halitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inatosha hadithi hii kuwa ni kemeo kwa watu wote wa bid'a wanaopindisha migongo yao katika ibada za aina mbalimbali, wakidhani kwamba wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe wanajieka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Watapata tabu ya kufanya hizo ibada duniani, lakini watakula hasara ya kukosa malipo juu ya hizo ibada siku ya kiyama. Ndiyo maana ya maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Lakini ili tutambue kwamba bid'a ni jambo baya, tuyaseme haya yafuatayo ambayo yanaonyesha ubaya wa bid'a. Jambo la kwanza, watu wa bid'a katika udhalili wanaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yuhramuna fahma al-adillati wan-nusus, wananyimwa kuyaelewa vizuri maneno ya Allah, wananyimwa kuyaelewa vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Utashangaa mtu anatoka mishipa ya shingo kwa kuitetea bid'a yake, labda kwa maneno ya Allah au kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni mara ngapi tumewaona watu wa bid'a wanatumia mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, eti ni dalili juu ya kufaa kwa maulidi. Lakini pia wanatumia maneno ya Allah subhanahu, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kibaya zaidi, wameichukua aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inahimiza watu kufanya khairi, wakaitumia katika kila bid'a waliyoizusha. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Kwa hiyo wakachukua hiki kipengele, waf'alu alkhaira, nafanyeni khairi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Alafu wanaiteremsha kwenye bid'a zao zote. Jamani, talakini khairi au sio khairi? Wanajibu wenyewe khairi. Waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Maulidi khairi au si khairi? Khairi. Waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Halili sio na madubwa shagani? Khairi au sio khairi? Khairi. Waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Hii ni adhabu, wameadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kunyimwa kujua maana ya halisi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Nitawapoteza katika kuelewa maana
يا آية زانغو يعني آية زا الله سبحانه وتعالى الذين يتكبرون في الأرض wale ambao wanafanya kibri juu ya ardhi bighairi haqqi pasi na haqqi. Kila mwenye kibri Allah subhanahu wa ta'ala anasema Qur'ani haitamnufaisha. Kila mwenye kibri Allah subhanahu wa ta'ala anasema Qur'ani atashindwa kuielewa. Na hakika katika maana ya kibri kama alivyoeleza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, batarul haqqi wa ghamtun nas, ni kuikata haqqi na kuwadharau watu. Watu wa bid'a tayari wameikataa haki, na hii ndio maana halisi ya kibri. Kwa hiyo katika adhabu anayoadhibiwa na Allah Subhanahu, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Anasema mwanachuoni Sufyan ibn Uyaina rahimahullahu ta'ala, ay maana ya aya hii ahrimuhum fahma alquran, nitawaharamishia kuifahamu Quran. Kwa nini? Kwa sababu tayari nyoyo zao zimechafuka. Wamemtoa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaingiza matamanio ya nafsi yao, imekuwa haki juu yao kunyimwa uelewa wa aya za Allah subhanahu na maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Allah azza wa jalla alimuelekeza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili awe na sifa ya kuipokea Qur'an ni pamoja na kuutakasa moyo wake. Akamwambia ndani ya Qur'an, wathiyabaka fatahir. Wathiyabaka fatahir maana yake kwa dhahiri na nguo zako zisafishe. Lakini jumhuri ya wanachuoni wanasema kilichotajwa hapa ni nguo, lakini nguo ni kusudio la pili. Kusudio la kwanza ni moyo. Anasema Sa'id ibn Jubair, wa qalbaka wa niyataka fatahir, maana ya aya moyo wako na nia yako vitakase hivi, moyo wako uwe safi kwa ajili ya Allah subhanahu, na nia yako vile vile itakase matendo unayoyafanya yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bwana mtume anaamrishwa au tahirishe moyo wake ili uwe salama kuyapokea na kuyaelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moyo unapokuwa mchafu unakosa kuyaelewa maneno ya Allah. Na uchafu wa moyo kama anavyosema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala unatengenezwa na vitu vitatu vikuu. Kitu cha kwanza najasatu shirk, ni uchafu wa ushirikina. Moyo ambao umebeba ushirikina ni muhali kuyaelewa maneno ya Allah subhanahu. Hata kama utayaelewa itakuwa ni muhali kuyafanyia kazi. Lakini uchafu wa pili ni najasatu al-bid'a, uchafu wa uzushi na bid'a. Najasa ya tatu au uchafu wa tatu ni najasatul maasiya, ni uchafu wa kufanya maasiya. Ndio maana anasema mwanachuoni Sahli ibn Abdullah at-Tustari alayhi rahmatullahi ta'ala, haramun ala qalbin an yadkhulahu an-nur wa fihi shay'un mimma yakrahu Allahu 'azza wa jalla, ni haramu kwa moyo wowote uingie nuru itokayo kwa Allah subhanahu, ili hali ndani ya moyo huo kuna jambo ambalo halipendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hatuyakumbuki maneno ya Imamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala aliposema, shakautu ila waki'in su'a hifzi farshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-'ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi, nilimshtakia mwalimu wangu wakie kwamba mbona kuhifadhi kwangu kumedhoofika. Akanambia dawa ni kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ilmu itokayo kwa Allah ni nuru, na nuru ya Allah haizawadiwi kwa mtu ambaye moyo wake una maasiya. Kwa hiyo usishangae kumuona mtu wa bid'a amekuletea aya alafu anavyoifasiri ukastaajabu tafsiri hii imetoka wapi, au anakuletea hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika muktadha ambao wala sio uliokusudiwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni pigo wamepigwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaekea mbali kuzifahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili tuelewe kwa namna nzuri maneno ya Allah na hadithi za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tunatakiwa turudi kwa wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Leo watu wa bid'a kila uchao wanaendelea kuvumbua aya ndani ya Qur'an ambazo zina support bid'a zao. Nimetaja mwanzo wa khutba kwamba hapo awali ilikuwa ni aya moja tu inayotumika kwenye Maulidi, au aya mbili, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Lakini siku hizi wamepanua wigo katika kuzibatiza au kuzibatiza aya za Allah subhanahu wa ta'ala,
usishangae pia ya ayyuhal muzammil ikatumika kwamba ni dalili ya maulidi, ya ayyuhal mudaththir ikatumika kwamba ni dalili ya maulidi, kum fa andhim, ndio maana wana qiyamu wanaposoma nafiri mlango wa 4 wataendelea kuzipotosha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni pigo, nyundo zito au nyundo nzito imetua juu ya vichwa vyao, ikiwa ni dharba kwa kule kuziacha sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jambo la pili ambalo Allah amewatahini watu wa bid'a ni kwamba maisha yao ya duniani sawia na ya akhira wataishi kiudhalili. Anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu'ithu bis-sayf bayna yaday as-sa'a wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi wa ju'ila adh-dhull was-saghar 'ala man khalafa amri. Bu'ithu bis-sayf bayna yaday as-sa'a, nimetumilizwa ikiwa ni karibu na kiyama na katika silaha nilizopewa ni upanga nipambane jihad. Wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, lakini rizqi yangu imewekwa chini ya kivuli cha mkuki wangu. Kisha akasema waju'ila dhullu was-saghar, lakini udhalili na unyonge umewekwa ala man khalafa amri, juu ya yoyote atakayekwenda kinyume na amri yangu. Bimaana unyonge na udhalili utamsibu kila atakayekhalif, atakayekwenda kinyume na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waangalieni watu wa bid'a zama hizi, wale ambao tunawaona, wale ambao tunawajua, wallahi wanaishi kidhalili, wanaishi kinyonge. Hata kama wataonekana maisha yao ni mazuri, lakini bado ndani ya maisha yao ya dunia kuna udhalili na kuna unyonge. Akhbarani ahaduhum, mmoja aliwahi kuniambia kwamba shekhe, unaweza ukaamini shekhe fulani, akantajia shekhe mmoja katika watu wa bid'a, jinsi alivyokuwa dhalili mnyonge, anakuja dukani kwangu. Huyo bwana ni mfanya biashara, anauza kanzu. Anakuja dukani kwangu, anachukua kanzu moja au kanzu mbili, anasema kanzu hizi zitakuja kulipiwa na mtu fulani. Huyo mtu fulani ndio tatizo. Uislamu wake hautambuliki na ukafiri wake pia hautambuliki. Lakini kwa nini huyo fulani? Kwa sababu huyo shekhe amewekwa chini ya kiganja cha huyo mtu. Hata fatwa zake ni vile anavyotaka huyo fulani. Mipango yake anavyotaka huyo fulani. Rejea yake ni kwa huyo fulani. Anaishi kidhalili duniani na ataendelea kuishi kidhalili yaumul qiyama atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ameitupa mgongoni sunna na maelekezo na mafundisho ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ukikataa kuwa mfuasi wa mtume, utakuwa mfuasi wa mtu mwingine, atakuendesha kinyume na maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jambo la tatu ambalo Allah anawatesa kwalo watu wa bid'a siku ya kiyama, katika udhalili watakaoupata watu wa bid'a, ni kunyimwa kunywa katika maji ya tunu kwenye bwawa la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ambalo linaitwa al-hawd. Bwana mtume alayhi salatu wasalam, katika vitu alivyozawadiwa ni bwawa lenye maji matamu kushinda asali, meupe kushinda maziwa, lenye upana mkubwa. Bwawa hili watakunywa waumini vipenzi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye maji yake siku ya kiyama, siku ambayo jua litakuwa karibu na vichwa vya waja, kiasi ya kwamba watu watakuwa na kiu ya haja. Pakukimbilia ni kwenye bwawa la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anatuambia alayhi salatu wasalam, ana faratukum ala al-hawd, mimi ndiye ambaye nitawatangulia katika hilo bwawa na wasubiri ili niwahudumie katika kunywa maji. Wala yuktalajanna rijalun duni, lakini itatokea kuna watu wanakuja kunywa katika hilo bwawa, watazuiwa. Mtasema ya rabbi ashabi, ewe Allah, hawa ni watu wangu, masahaba zangu, wafuasi wangu hawa. Nitaambiwa ya Muhammad, innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui nini walizusha baada yako. Kisha atasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, suhqan suhqan liman baddala ba'di, akae mbali na mimi yoyote ambaye alibadilisha mafundisho yangu baada ya mimi kuondoka. Sasa hapa duniani unajitesa kwa ibada za kizushi, ukidhani kwamba unafanya kheri, lakini kesho siku ya kiyama unakwenda kukosa kitu muhimu, kunywa katika bwawa la bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, maji ambayo lao mnywaji atakunywa kama alivyosema alayhi salatu wasalam, man shariba minhu la yadhma ba'daha abada, yoyote ambaye atakunywa katika maji hayo hata funda moja, kiu kwake itakuwa ni historia.
Naam, watu wa peponi wanakula na watu wa peponi wanakunywa, lakini kunywa kwao si kwa sababu ya kiu, kama ambavyo kula kwao si kwa sababu ya njaa. Wa innama yakuluna taladhudhan wa tafakkuhan wa yashrabuna kadhalik, wanakula kwa ajili ya kuendeleza starehe na wanakunywa kwa ajili ya kuendeleza starehe. Kiu yao wataiacha pale watakapokunywa kwenye bwawa alilozawadiwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. أيها المسلمون عباد الله كمارا نجيني na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika adabu walizofunzwa masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kutokuwa majasiri kumtangulia Allah subhanahu wa ta'ala au kumtangulia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yao yasivuke maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mienendo yao usiende zaidi ya vile walivyoelekezwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini watu pekee waliopata ujasiri wa kumtangulia mtume, waliopata ujasiri wa kumkosoa mtume, waliopata ujasiri wa kutia ila kwenye kazi aliyopewa mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wasalam ni ahlul bid'a. Kwa nini? Anasema Imam Malik: man ibtada shay'an fil islam yarahu hasana, yoyote ambaye atazusha jambo katika Uislamu alafu akaona jambo hili ni jambo la sawa, ni zuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khana ar-risala, tafsiri yake ni kwamba mtu huyu anaamini kuwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anayofanyia khiana utume aliyopewa. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an tangu siku ya Arafa kipindi hicho, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawma idin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Kwa hiyo chochote ambacho hakikuwa dini zama hizo za mtume alayhi salatu wasalam, wakati aya hii inateremka, haiwezekani leo kikawa dini. Ndugu zangu katika imani, tutakufa, na yarudia tena haya maneno, tutakufa hatujazimaliza sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakufa hatujamaliza kuzifanyia kazi sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikiwa hivyo ndivyo, kuna haja gani kuongeza mambo ya ziada ambayo hatujafundishwa na mtume alayhi salatu wasalam? Yale aliyotufundisha hatujayamaliza. Kuna haja gani kubuni mengine ambayo hatujafundishwa tukayafanya kuwa ndio njia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nimeyazungumza haya ili tuone ubaya wa bid'a. Hata kama itapambwa kwa majina mazuri, itatengenezewa hadithi kisha asingiziwe bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini mwisho wa siku kama alivyosema mtume, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muongozo bora ni ule tulioachiwa na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Haya maneno yawe katika upande wa tahadhari. Tuko katika mwezi wa Rajab, bid'a nyingi zimezushwa na zinafanyika. Utakuja mwezi wa Shaaban, kuna mambo ya bid'a pia yamezushwa katika mwezi wa Shaaban. Lakini baada dhalika utakuja mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao wenye kupenda khairi wanashindana na milango ya khairi inafunguliwa, ya shari inafungwa. Kwa hiyo katika huo mlango wa kushindana kuna mambo mengi yamezushwa kwa dhana njema, lakini madamu yanakwenda kinyume na mafundisho ya mtume alayhi salatu wasalam, hakuna khairi isipokuwa kuyaepuka mambo hayo. Ili ubaki katika njia sawa, ni lazima ubaki pale alipokuacha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wanatuambia wema waliotangulia, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizushe, kwani hakika mmetoshelezwa. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, na maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yamekuja kusherehesha hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tusalimike, tuokoke, tubaki kwenye mafundisho ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nikihitimisha, namalizia na neno moja.
niliwahi kuwasiliana na rafiki yangu katika huu mwezi wa Rajab, kwa bahati nikakuta amefunga. Nikamuuliza, nifunge gani hiyo uliofunga? Akanambia nifunge ya Rajab. Kwa nafundisho ya nani? Akanambia kuna ubaya gani? Huu ni mwezi mtukufu na shida zangu milioni na nusu. Kwa nini nisimlilie Allah subhanahu wa ta'ala angalau kwa kufunga katika huu mwezi wa Rajab? Shida zangu waje hawawezi kustatua. Sina wa kumlilia isipokuwa Muumba wangu. Nafunga hii funga katika mwezi wa Rajab kwa kuwa ni mwezi mtukufu. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akaniwekea wepesi katika mambo yangu. Kufunga si vibaya. Iko siku ya Jumatatu katika mwezi wa Rajab, tena siku nyingi, Jumatatu nyingi. Kuna siku ya Alhamisi katika mwezi wa Rajab. Palipita masiku meupe katika mwezi wa Rajab. Haya ni masiku ambayo pamoja na miezi mingine ikiwa na mwezi wa Rajab tumefundishwa kufunga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ipo funga ya Nabiullah Daud. Kubuni funga maalum ambayo haipo isipokuwa katika mwezi wa Rajab, huku ni kuendelea kumkosea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huenda ukafanya hivyo kwa nia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie matatizo yako, ikawa ni sababu ya kuongezeka maradufu matatizo yako. Ilitokea zama zilizopita, watu waliwahi kusibiwa na mtihani fulani, wakatengeneza aina ya dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili aondolee hayo matatizo, nje na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam. Baada ya hiyo dua, siku iliyofuata yale matatizo yakashtadi na yakawa makali zaidi na zaidi, kwa sababu hakuna tiba nje ya maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tubaki katika sunna hata kama tutaona kuwa ni kidogo, kwani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam anasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote ambaye ataacha maelekezo yangu anachofanya hakitoki kwangu. Aliyasema haya baada ya kutembelewa na watu watatu waliokuja kuulizia ibada za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anaswalije, anafungaje, anafanyaje. Wakaelekezwa jinsi alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakasema hapana, hizi ni ndogo, huenda huyu ni mtume ana ofa nyingi, ngoja sisi tufanye zaidi yake. Wakatoka na maazimio, kila mmoja azimio lake. Mmoja akasema, mimi nitakuwa nafunga mchana siku zote. Mwingine akasema, nasimama usiku mimi milele na milele. Mwingine akasema, mimi sitooa, itakuwa ni ibada tu mwanzo mwisho. Bwana Mtume alipopata hizo taarifa kutoka kwa wakeze, akawakusanya masahaba, kisha akawahutubia, akawaambia, jamani, mimi namjua Allah kuliko nyinyi, namuogopa kuliko nyinyi, lakini nafunga na kuna masiku huwa sifungi. Nasimama usiku, lakini kuna wakati huwa nalala. Pamoja na hivyo, mimi nina wake, nimeoa, na nyinyi mnajua. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا واصلحنا واصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.